Je, unakifahamu kituo cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika? Kituo hiki kipo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ni kituo cha kipekee na muhimu sana, kwani kiliidhinishwa na Azimio la Umoja wa Afrika mwaka 2011 kuwa makao makuu ya kuhifadhi kumbukumbu zote za harakati za ukombozi barani Afrika. Tutakumbuka kwamba nchi yetu ya Tanzania mara tu baada ya kupata uhuru ilijihusisha moja kwa moja na harakati za ukombozi wa mataifa mengine ya Afrika, hasa yale ya kusini mwa Afrika ambayo yalikuwa bado hayajapata uhuru. Jitihada hizo zilipelekea kukaribisha makundi mbalimbali ya wapigania uhuru na wanaharakati mbalimbali kufika hapa nchini kushirikiana na Tanzania pamoja na iliyokuwa kamati ya ukombozi ya OAU kuhakikisha kwamba nchi hizo za Afrika zinaratibiwa hapa nchini na kuwezeshwa kuhakikisha kwamba zinatimia. Harakati hizo ziliratibiwa hapa nchini kuanzia miaka hiyo ya 60 mpaka mwaka 94 baada ya nchi zote za Afrika kuweza kupata uhuru. Na baada ya nchi zote kupata uhuru, nchi yetu ilibakiwa na urithi wa ukombozi wa bara la Afrika uliotengenezwa kutokana na harakati mbalimbali zilizoratibiwa hapa nchini. Ndipo nchi yetu ya Tanzania ambapo iliona kuna haja ya juhudi za pamoja ya mataifa yote ya Afrika kuungana katika swala zima la kuhifadhi urithi wa ukombozi wa bara la Afrika. Jitihada hizo zilipelekea kuanzishwa kwa kituo cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika ambacho kilianzishwa mwaka 2011 na lengo lake kuu likiwa ni kuratibu uhifadhi, uendelezaji na utoaji wa elimu wa historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Kituo hichi kipo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Karibu kwenye maktaba ya kituo cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika. Kituo chetu kina maktaba za aina mbili. Kuna maktaba machapisho mbalimbali kama vile vitabu vya historia ya ukombozi wa bara la Afrika, magazeti yenye taarifa mbalimbali za harakati za ukombozi wa bara la Afrika, pamoja na picha minato zenye historia ya matukio mbalimbali ya harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Vile vile tuna audio and video library ambapo tuna hotuba mbalimbali za viongozi wa bara la Afrika akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pamoja na nyimbo za kiukombozi zilizokuwa zinahamasisha harakati zile za ukombozi wa bara la Afrika. Ikiwa ni mwanasiasa, mwanachuo, mtafiti, msanii au mzalendo ambaye unapenda sana kujua kuhusiana na historia ya ukombozi wa bara la Afrika, hapa ndipo sehemu sahihi. Mnakaribishwa. Kituo kinashirikiana na wadau wa kitaifa, kikanda na kimataifa kama UNESCO, Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika, SADC, Umoja wa Afrika, pamoja na wadau wengine wa kimkakati, lakini pia wadau wa kitaifa kama Shirika la Utangazaji Tanzania. Tunashirikiana nalo katika kuandaa vipindi vya kuelimisha na kutoa elimu kwa umma. Vipindi kama Ngariza Afrika na Miviga ni sehemu ya vipindi ambavyo vinatumika sana kutoa elimu kwa jamii juu ya historia hii ya harakati za ukombozi na mchango wa Tanzania katika harakati hizo. Lakini tuna mashirikiano na taasisi za kielimu. Tuna ushirikiano na moja na Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM. Tunashirikiana na vyuo hivi katika kuandaa machapisho mbalimbali yenye mlengo wa historia ya ukombozi, na lengo kubwa la machapisho haya ni kufikisha elimu kwa jamii kwa njia ya machapisho, vitabu na njia mbalimbali ili pia hii jamii iweze kutambua urithi huu. Kituo kimeenda mbali zaidi katika ushirikiano na wadau hawa. Tunashirikiana nao katika tafiti za masuala ya historia ya ukombozi. Tunashirikiana nao katika uhifadhi wa historia, lakini pia uendelezaji pamoja na kutangaza historia hii, hizi kumbukumbu za harakati za ukombozi, kuzitangaza kwa jamii ili pia sasa jamii iweze kunufaika na urithi huu, lakini pia kama sehemu mojawapo ya kukuza utalii wa kihistoria nchini, kama ambavyo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitangaza vivutio mbalimbali vya utalii tulivyo navyo nchini. Kwa hiyo kituo pia kwa kushirikiana na wadau wake, na sisi tunashirikiana nao katika kutangaza huu urithi wa kihistoria, hususan vivutio vya kihistoria kama sehemu ya kukuza utalii wa kihistoria na utalii kwa ujumla. Katika kituo hiki cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika kinahifadhi vitu mbalimbali ikiwemo
kifaa kilichokuwa kikitumiwa na wanafunzi au wanaharakati za ukombozi wa maeneo ya Kiesa, Mgagao, Iringa. Pia kuna boksi lililokuwa likitumika wakati wa vita ya kwanza na ya pili ya dunia. Boksi hili lilikuwa ni kwa ajili ya huduma ya kwanza. Sambamba na hilo, kuna king'ora ambacho kilikuwa kikitumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali, hasa kuwatahadharisha wanaharakati za ukombozi waliokuwepo maeneo ya Mtwara. Sambamba na hilo, kuna kitu kizuri cha kuvutia ambacho ni kifaa cha pikipiki kilichokuwa kikitumiwa na marais mbalimbali akiwemo Samora wakati wa harakati za ukombozi. Vile vile kuna vitu mbalimbali ikiwemo picha, lakini pia utakutana na typewriters ambazo zilikuwa zikitumika wakati wa harakati za ukombozi. Kituo pia kimekuwa kikitumia majukwaa ya kidigitali katika kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha jamii kujifunza kuhusiana na historia ya ukombozi wa Afrika. Unaweza kufuatilia programu mbalimbali, lakini pia kujifunza kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X ambayo tunatumia jina la Urithi wa Ukombozi, lakini pia YouTube kwa jina la African Liberation TV, pamoja na tovuti ya kituo ambayo ni www.africanliberation.go.tz. Pia unaweza kutembelea kituo kilichopo Dar es Salaam, Posta Garden Avenue, mkabala kabisa na ubalozi wa Canada. Tunawakaribisha wananchi wote kutembelea kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika, na hapa utaweza kuona kumbukumbu mbalimbali ambazo zimekusanywa na kituo hichi zenye historia ya ukombozi wa Bara la Afrika. Utaona vifaa mbalimbali, utaona picha mbalimbali, utaona machapisho mbalimbali na taarifa nyingi ambazo zimekusanywa katika kituo hichi ili uweze kupata historia hii ya urithi wa ukombozi wa Bara la Afrika. Kituo kinawakaribisha wote. Kipo wazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:30 asubuhi hadi saa 9:30 alasiri. Kwa shilingi 2,500 kwa mtu mzima na 1,000 mtu mwenye umri chini ya miaka 18 kwa Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa wageni waliopo nje na ndani ya nchi, mtu mzima ni shilingi 12,500 na 7,500 mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Wataweza kutembelea, kujionea na kujifunza historia nzuri na adhimu ya kipindi cha harakati za ukombozi wa Afrika.